kwa hali ikiwa iyo hiyo katika vijiji vingi sehemu ya Kinengop na viunga vyake. Mafuriko hayo yalitokana na mvua ya siku tatu mfululizo, mashamba yameharibia mimea na mazao. Mwakilishi wa wanawake kaunti ya Nyandarua Faith Gitago amesema baadhi ya vijiji havijafikiwa kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha. Viongozi wakishirikiana na Wizara ya Elimu wamebuni mbinu mbadala ya kuhakikisha mitihani ya kitaifa haiathiriwi na mvua hiyo. Kuna shida sana ya drainage kwa sababu unaona watu wamelima kila pahali, wamejenga. Kwa hivyo tunataka surveyor akuje survey hii area, tuone maji naweza pelekwa aina gani, na tuone ni dams gani ambazo hii maji naweza pelekwa huko, ama mito ama kule kwa msitu. Tuko na changamoto sababu kulingana na maubire, the area is completely flat. Na sasa kulingana na zile jia, wakati mababa zetu walikuwa wanapewa hii mashaba, zile jia maji ilikuwa inapitia, haziko kwa sasa. Wazazi wetu na pia watoto wetu na wale wazawa wamepata kujenga na kulima. Hapa karibu tuko na shule ya secondary. Hiyo watoto wanasubulika kila asubuhi. Wanatoa viatu, wanaingia kwa maji kila siku, hata sijui kama watasikia hiyo elimu kidogo. Tunaomba ya kwamba tupate msaada kutoka serikali kuu, kwa sababu sasa hii imepita ile kazi ambayo kaunti inaweza fanya. Ijapokuwa kaunti itafanya ile kitafanya, lakini hii msaada unahitajika kutoka kwa serikali kuu. Na taarifa hiyo kutoka kule Kinengop ndipo ninapotamatisha taarifa hizi za KTN leo wikendi. Lakini kabla ya kuondoka, nikwambie hivi, katika safari kuna wanaosafiri, wanaosafirisha wasafiri, wasindikizaji na wapagazi. Ndivyo ilivyo katika safari ya maisha. Tambua nafasi yako na nafasi za watu wengine katika safari ya maisha yako. Tambua pia nafasi yako katika safari za maisha ya watu wengine. Kufikia hapo ndipo ninapotamatisha taarifa hizi. Mimi naitwa Suleiman Yeri, ubaki na wingi wa kheri. Mwenzangu amekuwa Meresha Witi.